Watu wangu, mimi ni Mercy Blessing na hapa leo hii jamani, tumetafuta milionea ambao mmekuwa mkisema kwamba tumtafute tujue pesa ametumia vipi, mambo inakwendaje, na milionea yuko hapa. Tupo tayari kukabiliana na yeye moja kwa moja. Kwa hiyo nipishe tu kidogo niweze kumpisha pia akuje hapa tuzungumze mawili matatu tujue mambo iko vipi. Pesa amekula ama amezifanyia biashara? Karibu sana. Niko poa. Uko fit? Kabisa kabisa niko fit. Nuru? Nuru Maleba Ukanga. Kakamega, Matungu. Horera Wood. Upcoming mheshimiwa. Upcoming mheshimiwa 2027. acting MCA for now. Pesa imebadilisha bwana. Si mambo na pesa imebadilisha, unajua kando na pesa nyota ya mtu iking'aa imeng'aa. Nyota iking'aa imeng'aa. Nyota ikichomoka, mimi naamini Mungu ni mkubwa kuliko vitu zote. Yeah. Unajua pesa ikishaingia hata sura, waona Nuru Ukanga kukua hivi. Mwangalie tu. Mimi nashukuru Mungu babu, watu wengi sana wananiita milionea. Milionea. Na hiyo mtu akikuita milionea lazima ushukuru Mungu kwa sababu neno milionea inafaa uitikie. Lakini wewe ni milionea? Ikuje ikue. Lakini wewe ni milionea? Mimi kulingana na venye watu wanafikiria ama venye watu wanajua. Naam. Wanasema mimi ni milionea na sikatai, nakubaliana wao. 80% ama 50% kwa sababu in future itakuwa milionea. Wanasema kisemocho kipo. Kipo ama kiaja. Na kama kipo, kama kipo kwa sasa. Kiaja. Kiaja. Yeah. All right. So mimi nashukuru Mungu kwa hizo vitu zote, watu wameniita milionea. Wengi wamenipigia simu, tupatie kwa pesa ya mheshimiwa Sikasudi. Tupatie kwa tugawie kwa. Watu wengi wamenipigia simu, leta pesa. Wengine hata wanakutreaten kwa simu. Leta pesa ama tutaikujia. Na mimi kwa hizo vitu zote na huwa naambia wale ambao wananitreaten wananiambia tutaikujia, naambia kujieni tu. No. Mimi niko Nairobi. Na ndo manake nimekuja niweke wazi kile kitu ambacho kimefanyika. Maana watu wengi saizi wanajua una pesa, wakiona Nuru anatembea pale lazima ujifiche. Maana wengi wanaweza wakafuatilia kule. Kwa hiyo ndo maana nimekuita hapa uambie watu wazi pesa haipo. Nuru hana pesa kwa sasa. Pesa ishaingia kwingine. Mimi nashukuru Mungu sababu tulikutana mheshimiwa Sikasudi ndiye amebadilisha jina langu nikaitwa milionea. Na kabla tufike pale Nuru, ningependa kuuliza labda hapo nyuma kidogo umekuwa ukiongea na Oscar Sudi ama mlipatana vipi, ama ni safari gani ambayo umekuwa ukitembea mpaka ukakuja kupatana naye? Safari yangu, mnajua kila mtu anajua mimi ni mtu nimekuwa wa siasa. Na mimi nimekuwa na msimamo mkali sana. Na hiyo msimamo mkali ndiyo imenisaidia. Nimekuwa na msimamo mkali kwa ODM. Azimio, mimi watu walikuwa wananiita diehard kwa Raila Amolo Odinga. Diehard. Kiangalia ya Karanda, mimi the only nimekuwa kijana shupavu barubaru ambayo najituma ambayo ninaongea bila uoga. Na nimefanya hivyo kwa sababu sikuwa nafanya hivyo kwa niaba ya Raila Odinga. Nilikuwa nafanya hivyo kando na Raila Odinga kuwa kinara ya Azimio. Nilikuwa nafanya hivyo nikijua ya kwamba one day one time mimi ni kiongozi hapo mbele. So hiyo msimamo yangu nimechukua ya siasa, sijachukua msimamo kwa sababu ya Raila Odinga. Lakini yamekusaidia? Raila Odinga mimi naweza sema amenisaidia kwa kunipatia platform yake. Kwa sababu unapoona baba tulikuwa tunaenda Mombasa ananiita naongea. Western ananiita naongea. Kisii niliongea. Naroku nikaongea. Hapa Nairobi tukawa na mkutano akaniita nikaongea. Na kuna wakati pia umekuwa ukizunguka, sijui mlikuwa mnaita nini, something vijana wa Raila Amolo Odinga mlikuwa MDD. Ya hiyo wakati ulikuwa kwa MDD. Nam. Jeshi ya baba ya MDD ulikuwa na uniform. Mimi niko na uniform yangu. Hata ile paka iko kwa nyumba. Hata kesho naweza faa nikuje nayo Jakaranda. Wazee ukumbuka. So tulikuwa hapo MDD na tumefanya mambo mingi. Ukiangalia mimi nimeshikwa kwa hii government. So hiyo msimamo ya siasa. Na pia nashukuru Obina. Kijana Obina. Amechangia mimi kukutana na mheshimiwa Sikasudi. Lakini Nuru, kabla tuendelee pale, tumekuona kwa mitandao mara mingi sana unamkashifu Oscar Sudi ambaye ni mheshimiwa. Unamkashifu sana, wasema wewe hujasoma kama mimi. Sisi tuko level moja. Unajua sijui ni siasa ama
ile kitu mimi nimekuja ku realize ni kwamba siasa haina enemy. Kweli. Kwa sababu the same thing ile nilikuwa naongea and the same thing baba alikuwa anasema mikono ya Ruto ni chafu. Haiwezi msalimia. Mimi nimepigia baba mara mingi simu wakati ile maandamano inachacha. Mwambie ai baba, hatutafika hapo mbele tena hii maneno ipinduko ikuwe ya dialogue. Hata hapana. Wewe ni kijana yangu, mimi nakwambia mikono ya huyo mtu ni chafu. Mimi siwezi salimiana na mikono chafu. Mwambie, no. Baba, uko sure? Hii safari ambayo tunaenda hii ya maandamano, vijana wanakufa, nini nafanyika? Haitafika wakati uone Kenya ni kubwa kuliko wewe, useme Kenya ni kubwa kuliko wewe. Wacha nijitoe ama tuende kwa meza. Akasema hapana, mimi nikienda kwa meza lazima watu wangu nyinyi vijana ambao mmepigana lazima mkue kwa hiyo tebo. Kwa sababu mmepia nyinyi mkapo mnapigana, mnashikwa. Mimi baba mara mingi amekuwa akiongea open. Na mimi nimekuwa nikiongea na baba open. Na nikawa proud. Unaongea moja kwa moja. One on one kwa simu tunaongea na yeye kwa sababu niko na namba yake. Hiyo siwezi kataa, tunaongeanga na yeye. Na zingine naweza kuwa nataka kumsalimia nimpigie. Na zingine ugeta anashika. Na mimi nashukuru sana kama kuna baadhi kwa wale security wako na heshima upande wa baba Ogeta. Ogeta nikipiga simu kama hako kwa duty atashika aseme baba ako busy nipigie masaa fulani. Hiyo masaa nikipiga anapea baba. Ogeta mimi namheshimu. The same Ogeta ameshanitumia 20,000 ile wakati nilikuwa na tournament nyumbani. Nimpigia simu kamwambia mimi niko na tournament nyumbani. Najua nataka MCA so natengeneza ground, nimeamua kukipa vijana busy. Ogeta akaniambia nitaangalia jioni. Ilipofika jioni sikumpigia, kesho yake saa 3 kaniwekea 20,000. Akanipigia akaniambia nimekuwekea pesa ya mipira. Enda ununue vijana wajienjoy. So Raila Odinga nikiwa naongea na yeye every time namwambia baba, sasa hii maneno imechemuka. Hata juzi jenzi wakiwa wanafanya maandamano nikamupigia. Mambo ikachemuka namwambia baba, sasa ground iko sawa. Na watu wanasema usijaribu kusalimiana. Usijaribu. Na maandamano tuachie tu. Maandamano sasa wewe kaa kando, wachia jenzi. Gavla bin. Baba akaniambia mimi nasikia. Na wewe ni kijana ambao uko na stand. Tutatumia hiyo msimamo yako. Gavla bin vu. Uganda. Baba picha pia pia pia. Na mseme, nikashtuka mtu akanitumia kwa WhatsApp na akanipigia. Alikuwa kutoka Eldoret, akaniambia umejifanya mjanja. Baba wewe tumeita. Ako ndani ya serikali? Ako ndani ya serikali. Nikamwambia acha ikuwe hivyo. Nikapigia baba. Baba hakushika simu. Nikapiga hakushika. Kumbe ashaenda upande mwingine. Ashaenda. Na mimi pia naweza sema ile muda baba amesaidia Kenya. Umoja alisema ya kwamba penye baba amechukua Kenya, venye aliichukua akaiweka mahali, pia sisi tunataka tuchukulie hapo. Tuweke mahali. Sababu sisi ni viongozi wa kesho. Kweli. Na mimi naamini uongozi iko kwa vijana. So mimi sina wasiwasi kando na baba kwenda kwa serikali. Wacha wapushe. Na kitambo aingie kule asalimiane, hatujaona salamu, lakini tunajua wa Kenya akishaenda kule tunajua ni salamu hivi vitu. Labda haja kupigia simu akwambie kijana baba, wangu niongeleshe. Baba mimi tangu aingie kwa government. Naongeanga na Ogeta. Baba mimi mwenyewe hata juzi nilikuwa nataka kuarrange mkutano na yeye, nikapigia Ogeta, nikapigia wale wanakuwa karibu na yeye. Nasema tafadhali mniandalie mkutano na baba. Gavla binivu baba amesafiri hako nje. So mimi tangu baba aingie kwa government, mimi kusema ukweli mbele ya Mungu sijaongea na yeye. Naongea tu na Ogeta, namwambia Ogeta mambo vipi, poa? Baba kwa aje? Baba ako poa. Hivyo tu. Mambo mengine mimi si naweza sema sijaiongea na baba tangu baba join government. Na ni kitu gani hasa umefikiria ndipo somo useme kwamba uandaliwe mkutano kule na uzungumze? Mimi kuna baadhi ya maneno mimi nataka kumwambia ambayo siwezi sema kwa kamera. Nikisema kwa kamera itaonekana kuwa aibu. Mimi nataka nikutane na baba one on one. Nimwambie. Nimueleze baba, mimi nimefinyika hapa, niko hivi. Baba sasa hivi ako na nguvu. Kusema ukweli venye Omosha amesema, ni jambo la aibu sana sisi vijana hapa Jakaranda, mimi Omosha. Asa sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele. Kweli. Ati
umoja anasema ana kazi. Ana pesa kulipa ana nyumba. Pesa ya kulipa nyumba. No. Ajua umoja pia ameogopa kusema. Mimi umoja ndafiki yangu sana. No. Kabisa. Sababu hii siasa umoja alikuwa ana. No. Pia mimi nilikuwa sina. No. Alikuwa anakuja na slippers ya blue na red. Pia mimi nakuja blue na red. Shati moja, shati moja. Hiyo ni ukweli ya mambo. No. Tumetoka mbali kwa hii siasa. No. Na mimi kila time nilikuwa nakaa na umoshi. Mimi ndio nimeleta umoshi kwa siasa. Venye no. amesema baba alikuanga na mkutano. Tulikuwa no. tunatumia pesa yetu. Tunaenda. Wakati tulienda Mombasa, nakwambia tulipitia maisha ngumu. Kama sio watu wa nje. Tuliingia TikTok. Tukaongea, tukatumiwa pesa. Tulipitia shida hata kurudi. Tukakata SGR na pesa yetu. So, mimi umoja nafiki yangu sana. No. Ni jambo la aibu ya kwamba watu wa Azimio. Tuko na magavana wengi sana Azimio. Wengi. Kuna wabunge wengi. Kuna wabunge wengi. No. Wale wanaweza sema hawa vijana wawili, wacha tuwapee mahali. Kando na ile pesa Oscar Studio amenipea anasema, "Oh, nimenunuliwa." Mimi sijanunuliwa. Na only mbunge Babu Wino. Ndiye alinipigia simu akaniambia, "Bro, umesava." Hiyo pesa enda nyumbani, ununue kitu ya maana, ikuwa hapo. Ndio unaona nimeenda nyumbani, nikanunua kitu ya maana tingatinga. Na hizo vitu naona nyumbani. Lakini upande wa Azimio, mimi nakwambia, ukweli itabaki kuwa ukweli. Ukweli itabaki kuwa ukweli. Wakati mimi nimekuwa nikishikwa kila wakati, baba alikuwa ananishughulikia. Mimi nataka nikuambie hii ya mwisho nilishikwa. Nikapigwa cash bill ya 100,000. Hakuna mwanasiasa alinipatia tembo. Upande wa Azimio, hakuna. Mimi kama sio mimi mwenyewe kujikakamua. Unaangalia hiyo video nilitumanisha pesa kwa nyumba home bank. Ile nilikuwa na save ya harusi. Naam. Ikabomolewa. Ni ikalipwa. Na ikalipwa late, lakini nikajikuta, nikapelekwa Inda, nilikuja kutolewa kesho yake. So upande wa Azimio, yule mtu pia amesimama na mimi, na ukweli baki kuwa ukweli. Unaona huyu kijana anaitwa Babu Wino. Wanamchukia, lakini Babu Wino ako na majukumu mingi, na ako na watu wengi. Babu Wino amenisupport, kabisa, kaniambia bro, we ni kijana mwenzangu. Lazima umetoka chini. Lazima nikushike mkono. Kwele. Babu hata nikimpigia simu saa nani atashika. Tunaona pia alikuwa anakushughulikia sana wakati mtoto. Wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa kama sio babu mtoto wangu alikuwa angekuwa amekufa. No. Nilipigia Babu Wino saa nani kama mtoto amewekwa kwa oxygen. Kuna dawa ilikuwa inataka ninunuliwe cash 12,000. Nikampigia sikuwa na kitu. Babu akanisikiza. Nikamtumia namba ya daktari. Babu Wino alituma 12,000 kwa hospitali. Ikafika mtoto amefutwa. Nikapigia hao viongozi wa Azimio wote. Hakuna mtu alishika simu. Babu Wino ndio only aliandika hiyo barua ya kuwevu. Wakakataa wakasema they had wa Raila Odinga tuwevu bili yake. Na Raila Odinga ako na pesa. Hiyo ni ndoto. Hatuwezi. Mpaka Kindiki akatokea. Akalipa kupitia kwa Makarena. Kindiki akatokea, akalipa 900,000. Na mimi, mtu ambaye mimi nimepiga Kindiki sana kwa bunge. Nimepiga Kindiki kupiga. Nimepiga, lakini Kindiki hakuangalia ile kupiga nilimpiga. Alijua ni siasa. Alijua ni siasa. Na pia kuna mahali unamwambia kaa sawa. Kaa sawa, kuna mahali pia ananyorosha. Kindiki akatokea, akanisaidia, na akanipatia 40,000 hiyo siku. Ya kuingia nayo kwa nyumba. So tangu hiyo Kindiki anisaidia mimi sijai kutana na Kindiki one on one. But kwa hii video mimi na request. Kama naweza kutana na Kindiki. Nimupigie tu asante. Sina kitu yenye naweza kumpea. Sina. Mimi sina kitu yenye naweza pea Kindiki. Kindiki ni milionea. Nataka kuna pesa. Nataka nikutane na yeye pia niongeze ingine. Kando na yeye 900 alitoa. Anipee kitu kama 500 tena. Ili maisha yangu, maisha yangu inuke. Ukae Karen wacha kuambia. Na mmoja amesema tunaenda Jacaranda kwa sababu unakaa kwa nyumba unajua sometimes pia wanawake ni shetani. Ukikaa na bibi kwa nyumba kila kutoka asubuhi mpaka jioni mtakosana. Mwanaume wa aina gani unakaa kwa nyumba? Mwanaume aina gani? Tena mtaanza kukosana hapo. So Jacaranda tunakujanga tuongee, mtu saa zingine ako America anaona hiyo video yako anakupigia sema au kanga umeongea well shika 2,000. Shika 3,000. Mimi hata nyumba yangu kuna mama mmoja ambaye anakaa US. Ambaye saa zingine anakaa kaanga ananitumia pesa ya nyumba. Nalipa. Kutoka US tuko na wabunge wangapi?
Wengi sana. Ambapo hao watu wangekaa pamoja waseme hao vijana wacha tuchukue hii responsibility tuwalipienge nyumba. Naam. Tuchukue responsibility hata siku moja mbunge ajitokeze tu aseme nimekufanyia shopping ya miaka mbili. Naam. Shopping ya miaka mbili ni kukuwekea 300,000 kwa akaunti yako. Naam. Utafungua biashara. Bibi yangu ni salonist, najua kushuka. Naam. Nimekosa ile mbinu. Financial. No. Saa yange kuwa amefungua saluni na ingekuwa imeshika tangu tukutane na yeye. No. Lakini inafika wakati ukipiga budget unakuta inafaa ukue na 1400 ama 300. Na una. Hii pesa yenye watu wanasema oh Oskasudi amekupa pesa wewe ni milionea. Mimi Oskasudi nashukuru yeye ndio mwanasiasa wa kwanza kunipatia pesa mingi. No. Ya maana kufanyia kitu. Kutoka nianze siasa. No. Oskasudi sasa ndiye amenipea 700,000 cash kwa akaunti yangu. Cash. Na nikakimbia nyumbani kufanya zile vitu tuliagree. So hiyo pesa yenye walinipea nimeenda nyumbani nimenua tingatinga nimeweka store nimefanya vitu mingi. Saa hii watu wanasema oh niko tu na ile kidogo ya kukula. Lakini ile pesa ya kusaidia mtu kama mmoja amelemewa rent ya 10,000. Mimi kama mmoja rafiki yangu songa mbele. Sina hiyo 10,000 sina. Hiyo ndio nasema ukweli. Mmoja ajipange mbele. Najua venye ameongea kwa kamera. Akasema kwamba amelemewa rent. Well wishes watakuja. Sasa tuko kwake. Tuko kwake. Lakini hii nyumba unaona hizi viti ni za pesa. Hii pia waje kufinjwa. So mimi nasema hivi well wishes wata support Omoshi. Naam. Na ni vizuri pia wasimame na vijana. Na ni vizuri pia unajua mtu kama yule anaitwa nani huyo anatembea kwa magari. Akikosoa. Morara. Naam. Unajua wa Kenya pia sijui ni bias ama ni nini. Morara mimi ninaamini siasa yangu tukisimama na Morara kwa platform haizi niosha. Atanioja kwa kizungu, anajua. Lakini kwa siasa ile. Kwa siasa deep, kuchambua, na kuongea one on one, kuface mtu hivi, hawezi. Na tutamtafuta, tukae na nyinyi wawili, tuzungumze. So, Morara ni mtu anajitakia. Ana haja na Wakenya. Mimi naweza sema hapa live, na hii video imfikie. Kwa sababu hii jamaa kama wewe unasema Ruto, ajafanya kazi. Unatembea, ukionyesha miradi zenye ajafanya. Hapa Jakaranda anajua, Morara anajua Jakaranda, anajua mimi, anajua Omoshi. No. Mbona asituite kama yeye ni mtu anataka benefit kwa Wakenya? Na vijana pia. Tuunde team. No. Unajua kutembea peke yako si mzuri. Kweli. Hata Raila Odinga atembeangi peke yake. Morara umeshaimuona na mtu? Hamna. Si ni yeye tu peke yake juu ya gari. Inafaa Morara angeunda team, akuje Jakaranda, atuweke chini. Tuseme tutafanya aje kwa sababu gani upinzani saa hii haiko strong. No. Kalonzo ndio ametangaza ni mtu wa upinzani. No. But wa Kenya wanasema Kalonzo ni muoga. No. But Morara ile kitu angefanya angekuja atuite. No. Sisi wote Omoshi mimi na watu wengine kwa bunge hapa tukae chini tutengeneze strategy ya kutengeneza upinzani kutengeneza upinzani. Lakini Morara mimi nataka nikuambie ni mtu anatafuta pesa kuweka kwa kaunti yake. Na wa Kenya mimi nataka niambie wa Kenya mimi na Omoshi ambao wanaona saa hii wakitupea mandate tukue na financial ya kutembea. Lakini wajua Morara pia alianza kule chini hakuangalia kwa manake saa hizi amenunuliwa gari na hakuwa nayo. Kwa sababu wewe ukisema hakuna mtu atakuja kuchukua pale chini lazima pia uinuke watu wakuone. Saa hizi ameweza kupewa nyumba ambayo itakuwa ni ofisi yake. Akishafanya mambo kule anakuja kufanyia mahesabu yake pale. Na mwenye amempea nyumba si mtu mwenye yuko hapa Kenya. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ile kazi anafanya kuna watu wanaiona ni mzuri. Kwa nini nyinyi msisimame pia kama nyinyi? Sisi tumejituma sana. Na unajua kujituma kwetu naweza sema kulikuwa na bahati mbaya. Kwa sababu mtu anajua unaposupport Raila Odinga uko na pesa. Na vinyo moja amesema kuwa na celeb ni gharama. Wale watu wako pale nje usitamani kuwa celeb. Naam. Sisi watu wanaona tuko na do. Sisi hatuna pesa. Tulianza siasa kupitia kwa Raila Odinga. Na hii I think ndio Wakenya wanaona tuko na pesa. Tunaomba Wakenya wenye wamesimama na Morara wasimame na sisi kwa upinzani. Kama tunaweza pata financial, tununue gari, tununue maspika, tutembee kaunti kwa kaunti, tuongee mambo ya upinzani, tukomboe Kenya 2027. Tunataka tuanze mapema hii slogan. No.
tukue na gari, tukue na speaker, na serikali pia ituangalie, kwa sababu mahali tunaenda lazima tutakuwa tunaandikiwa, tunaenda leo Narok, tupewe barua na serikali. No. Tuko na mkutano Narok. Na security. Na security kuwe tight. Hiyo ndo kazi ya serikali. Tuanze kuongea, tukomboe Kenya. Mimi naweza kuwa na pesa ya kukula kwangu. But siwezi kuwa na pesa ati niende nifanye mkutano Narok, nifanye mkutano Kiambu, nifanye mkutano kule nini Turkana, hapana. Tunataka na tuondoe ukabila. Mimi saini ya kuambia nikipata pesa mzuri, kitu kama 1M kwa kaunti yangu ama 2 point something kuendelea. Naweza mobilize vijana wote Kenya mzima, kabila zote, tukae pamoja. Tuondoe kwanza ukabila. Hatuwezi kutengeneza nchi yetu ya Kenya tukiwa na ukabila. Lakini unaanza sasa ndio wengine uone ile kazi unafanya. Tumeanza. Hii mchachato tumeanza. Lakini hatuna nguvu. Saa hii tunaanza kwa social media. Tuseme ya kwamba sisi mimi kama Muluya, umoja ni Mjaluo. Mimi ni Muluya. Na in future Umoja atakuwa debit wangu. Mimi nitakuwa president, sababu mimi ndio niko na future ya kusimama. So Umoja namleta kwa siasa siku moja pia yeye aenjoy. Unamlea. Namlea akuwe debit wangu. 2052 ama 42. Mimi nataka nisimame siku moja president ya hii nchi yetu ya Kenya. Akijalia Mola. Akinijalia nifike. Na Umoja nimemweka hapa karibu ili nitakaposimama yeye akuwe debit wangu. Ndio unaona tunatembea pamoja. So tunataka Wakenya vijana wote tusikue na ukabila. Tuweke pamoja mawazo, tutembee, tusaidie, tukomboe Kenya 2027. Na Nuru, kuna kitu ambacho ulisema kwamba pesa ulipewa, ni kweli ulipewa, lakini umeelezea wananchi kila ambacho umefanya, pesa ambayo ilibaki haujui kama itakuja, manake hiyo ni ahadi ambayo uliahidiwa pale na Mheshimiwa Oscar Sudi. Tunaingoja tuone kama itafika, utafanya mambo yako. Lakini kuna kitu ambacho uliweza kuzungumza juzi, ukasema kwamba hauwezi ukaishi maisha ya Karen na kuna mtoto yuko pale nyumbani. Inamaanisha kwamba leo hii kupata pesa hauwezi maisha yakabadilika, lazima ukae na watu wa chini, manake uongozi unaanza pale chini. Mimi nataka nikuambia kwamba siwezi enda kukaa Karen wakati siko stable. Mimi unurokanga, nalipia watoto school fees nyumbani. Yenye unaniona hivi. Na si ya kwamba nachocha. Mimi unurokanga nabaia watoto vitabu. Mimi unurokanga wakati nimekuwa nyumbani nimebaia watoto wa form 4 rim. Watoto dhati. So aina haja niende nikae Karen nilipe nyumba 40,000 na kuna mtoto pale nyumbani amefukuzwa school fees ya 10,000. Afadhali nikae kwa hii kijiji na mtoto nyumbani nisomeshe. Nataka siku moja wakisema wanataka lawyer watoe Horera Wood. Hiyo ni product ya Okanga. Nataka siku moja wakisema wanataka daktari watoe Horera Wood. Hiyo ni product ya Nuru Okanga. Mimi niko na foundation Nuru Okanga Foundation, ambapo nataka pia upande wa serikali na mashirika ambayo sio serikali iingilie kati in support ili watoto wetu wafanye nini, wasaidike. Hiyo ndio focus mimi niko nayo. Haina haja niende nikae kwa nyumba ya ngiri 100 na mtoto nyumbani amefukuza school fees ati mimi nalipa rent ati nikae Runda nionekane niko Runda nitengeneze jina. Runda itanisaidia nini? Nakaa na wananchi, nakaa ground. So kama ile wanashindwa wakiongea na hii pesa ya Mheshimiwa Sudi imeleta shida sana. Mingi sana. Mingi. Manake nimeona watu katika mitandao ya kijamii. Nuru kutoka apewe pesa achukui simu. Mheshimiwa apokee simu. Nashika simu kila wakati mimi. Mtu anakupigia simu anasema tunataka ile pesa usika Sudi. Ama tukukujie. Tunataka utugawie kidogo. Sijui tunataka. Mimi sikupewa pesa nipatiane. Nilipewa pesa nifanyie kitu ya maana. Na mimi najua kama kuna mwanasiasa hako 100% kwa kutimiza ni Mheshimiwa Oscar Sudi. Lazima akupe masharti. Mheshimiwa Oscar Sudi wakati aliniambia atanipatia 1.3 nilikuwa nafikiria pengine ni wanasiasa tu. Kuna wanasiasa wengi upande wa Azimio wananiambia nitakupea, nitakutumia 300, nitakutumia 400. Nataka sijui nikufanyie nini. Mpaka sasa hivi nyomoja amesema hawafanyi. Lakini za zile wanataka maandamano wanapiga simu. Panga vijana 10. Kijana moja ni pesa ngapi? Kila kijana nitakuwa nalipa thao. Wanatuma 10,000. Vijana 10. Ama 20,000. Vijana 20. Saa hii mimi nimesema sitatumika tena. Nichukue mubaya. Watu wanasema nimeenda UDA. Kama nitaenda
hapo UDA unafaidika kule na watu wangu nyumbani wasome. Naam. Mimi nitaenda mafunzo. Hamna shida. Hamna shida. Mm-hmm. Saa hii William Samoei Ruto akisema anataka kumiti Okanga. Unaenda mbio. Na niende nimwambie nataka sandpad. Mm-hmm. Lori mzima na anipe. Naam. Itakuwa mtu wake ya mkono. Mm-hmm. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tumekaa hapa Azimio, tumekaa. Hausaidiki. Tumekaa hapa Azimio, kuna wabunge wanakula mshahara. Ikifika saa ya mkate, wanaitana kule Jofu. Wanaenda kugawana mkate. Maandamano, umoja na Okanga wako wapi? Itatusaidia nini? Hiyo inanisaidia nini mimi ni Okanga? Kama Mheshimiwa Oscar Sudi ametokea from nowhere, akanipatia 700 cash pap kwa kaunti yangu. Imeenda nimenua tingatinga, nimeweka stone, nimefanya nini? Na nyumba yaja. Na nyumba inakuja pia. Naam. Eh, mm-hmm. Watu wameongea kwa social media kule nyumbani, sasa watu wananiheshimu wanasema serikali imenibaia nyumba. Nashukuru. Hizi nyumba za zinaitwaje? Mm-hmm. Affordable house. Affordable house. No. Ruto jenga kwa wingi. Mm-hmm. Mimi ndio mmoja pia nafaidika kwa affordable house. Ni pesa yako? Eh, yeah, ni pesa yangu pati. Ni pesa yangu pati bila pia kama ijajengwa uweze pata. Na ndio manake nasema pia watu wakisema kwamba umeingia kwa serikali upewe pesa. Watu waelewa kwamba hiyo ni pesa ya Mkenya. Unasaidiwa kuweka hiyo pesa. Mimi nauliza wewe, unaweza nunuliwa na 1.3? Mimi? Hiyo ni pesa kidogo kwa sasa hivi. Sasa hiyo watu wanasema ati Oscar Sudi ameninunua. Mimi sijanunuliwa. Na Oscar Sudi pia tukimwangalia kule ulikuwa kwa Obina TV, mkiweza kuzungumza pale, hatukusikia akikwambia nimekupea pesa. Alikuwa masharti ambayo alikuwekea ni kwamba enda ufanye kitu ambacho kitakuletea. Hakukuambia kwamba usitoke Jakaranda. Aliniambia kama siasa yako lazima upige. Siasa sio lazima tena nipigie siasa Jakaranda. Naweza kuwa nimekaa kwa nyumba vinyomosha amesema. Mahali nitaweka biashara. Niseme mimi Nuru Okanga iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi ni post. Sio video itaenda. So sio tuna sisi ninatamani. Mimi natamani kivyangu nitoke Jakaranda. But uwezi toka Jakaranda kama ujui unaenda kufanya nini. Kweli. Mimi saa hii natamani kama hiyo pesa itaingia. Niende kukaa pale Donum. Kuna kijiji pale Donum imenipendeza sana. Nifungue kwa sababu nimeangalia pale nyumba ziko za bei rahisi 1500, 1400. Niende nikae hapo, nifungulie bibi yangu saluni huko. Pia mimi nifungue kinyosi mahali, nikaenge kwa kinyosi. Niwe na manage vitu zangu, nikitoka hapo naenda nyumbani. Nikitoka nyumbani narudi hapo. Yani nijikipu busy. Wasione tena ati Nuru Okanga ni mtu wa Jakaranda, watu wanidharau. Hiyo mimi sitaki. Yeah. Lakini wanaheshimu kwa sana manake sauti yako ilisikika pale. Sauti inasikika. No. But sauti ikisikika na una kitu kwa mfuko. Wenye umoja amesema sauti yake inasikika na hata chakula kwa nyumba ni shida. Rendi imemlemea. Na kuna watu wa Azimio, tuna support Azimio. Wenye nimesema tu bado narudi hapo. Hawa bunge angekaa chini waseme hawa vijana wawili. Wale wametukufia. Tuwalipie rent. Inawezekana. Lakini kwa sababu watu wako wanajipenda. Selfish. Mimi naweza shukuru tu watu wachache wale wamenisaidia Makarena. Kindiki. George Wajakoya. Oscar Sudi. Na nani mwingine? Na Raila Odinga kuweka brandi yangu juu. Wajakoya alinipeleka shule. Yeye ndiye walikuwa wamefunga hiyo mambo ya kufanya mtihani. Lakini alitumia crown yake. Kama yeye George Wajakoya. Walikuwa wamefunga. Mzee wa bangi Wajakoya. Yeye kama George Walichiri Wajakoya. Akasema huyu kijana lazima afanye mtihani. Yaani kafanya. Salasi akanijengea nyumba. So watu kama hao ndio mimi nashukuru Salasi ameweka nyumba ya mabati 30. Uko sawa. Kapiga plaster nikamaliza kila kitu. Akaleta kitanda kubwa 6x6. Kubwa, mpaka hiyo kitanda inaumanga watu wengine. So, mimi nashukuru. Asa George Wajakoya ndiye anafanya 2027. Naenda kusimama. Sikuwa na certificate ya form 4. Kwa hiyo unasimama na kule utasimama na chama kipi? Vyama ni mingi. Unajua pia chama ya ODM ni yetu. Lakini iko na unafiki. Mimi hiyo naongea bila uoga. Sababu mtu kama Babu Wino ameng'ang'ana na ODM. Amepigana. Wakigawa mkate wanasema Babu Wino ni mtoto. Hakuna constituency inapanganga maandamano inashika kama hii Embakasi. Lakini ikishafika saa ya meza kuna wenye ODM wanapewa
na kuna wenye siye wanya ODM awapewi. So mimi kama Nuru Okanga ODM najua Kakamega Oparanya ndiye anapeana certificate. Kwa hiyo upo inji. Na mimi sifungi na Oparanya. Mimi na, najua. Si ati naongea nifurahie mtu. Mimi najua Oparanya akiniona hawezi nipea. Hata labda baba akiwa nitapewa. Lakini kwenye baba anaenda AU. Naam. Bwana. Labda labda mtu mwenye naamini anaweza kuja kunitetea nipewe na Ali Hassan Joho Sultan wa Mombasa. Huyo ndiye anatembea na vijana na Junet. Junet ndiye alifanya Gaucho wa kampea ticket direct. Junet Aladwa na Ali Hassan Joho. Kama si hao watu wawili ilikuwa inaenda kwingine. So Junet na Ali Hassan Joho na huyu mbunge wa Makadara. Au akiingilia wanaweza shinda Oparanya kiakili. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Pike Salasia alikuwa anataka kusimama na ODM. Naam. Na Oparanya alikuwa na mtu wake. Akanyima PK, akapea mtu yake. Naam. Mtu yake akakuwa namba 4. Akaanguka. Akaanguka. Naam. Eugene Wamalwa akachukua PK Salasia. Saizi ni mbunge. Naam. Pia kwa ODM wanaume wanapeananga certificate kwa ukiangalia nominated MCA. Naam. Wengi ni wamama. Wanatoa suruari, wanakulwa, unapewa. Yuhu ndi ukweli ya mambo. Wanawacha wale vijana wangepewa wafanyi wa Kenya kazi. Naam. Wanapea kulingana venye umetingisha kiuno. Ama kama wewe ni mwanaume, unatoa 500,000. Kuna jama mwingine kule nyumbani alitoa 1 million. Apewa nomination. Na akaoshwa. Analianga paka sahi. Ukimwambia mambo ya ODM unapigana ngumi. Ngumi. Alidanganyo. So mambo ya ODM lazima mwenye amepewa kuwa acting. Naam. Anyanginyo. Na pia mimi nashindwa. Kuna vijana wale wanaweza run hiyo chama hata afadhali wangepewa rengo. Anyanginyo hata kushuka kwa gari anachukua dakika 10 ya kanyage chini. Anarani aje chama? Chama inataka mtu ambaye ako na nguvu. Mkutani ika hapa anaenda. Ika hapa anaenda. Mtu kama Orengo afadhali bado ni kijana. Kidogo miaka yake anaweza tembea raka raka. Anaweza ongea kitu isikike. Wangepea hata Gladys Wanga. Unaona? Naam. Hizi vitu ODM wanafanya as make sense. Mimi naambia Babu Winu atafute slogan afungue chama yake. Kwa, mimi nitakuwa debiti kwa hiyo chama. Uko tayari ku manake tulimuona Babu Owino wakati Raila Amolo Odinga aliweza kulonjiwa ile muktaba ama ile nini ya kwenda kule AU kukuwa waziri kidogo. Nuru Okanga umesema kwamba iwapo manake tulimuona wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anawekewa sherehe ya kuidhinishwa aweze kuenda kukuwa rais wa Jumuiya ya Afrika. Na Babu Owino akasema kwamba atakuwa official opposition leader. Kwa upo tayari kuenda na yeye upande mwingine mtumikie wananchi? Si ya kwamba niko tayari, mimi niko upinzani. Naam. Ukisema niko tayari ni kama nimetoka msituni. Sasa nakuja. Kwa hiyo ushaingia ama pari. Kama nimetoka kwa serikali ama niko kwa serikali. Sasa atibabu wina apange tuingiane. Lazima Ruto afanyie wa Kenya kazi. Kama sio hivyo mimi naambia wa Kenya 2027 tuchukua ID, tukabiliane na William Asamui Ruto. Aende nyumbani. Nuru Okanga, tukimalizia labda maneno yako ya mwisho kwa sekunde 30 hivi. Mimi kama Nuru Okanga, tukimalizia, Wakenya wananipenda sana. Sana. Wale wananipigianga simu kwa kunishukuru kwa ile kazi nafanya. Na wapenda pia mimi. Na wale pia wananitishia. Na wapenda tu kwa sababu hiyo ni talenti yako. Mimi Nuru Okanga nimesema niko na vitu tatu zile nafanya nyumbani. Niko na Okanga Foundation. Ya kubaiya watoto vitabu. Niko the same hiyo foundation nalipia watoto school fees. The same hiyo nataka nikuwe kiongozi ambaye sio tu kiongozi wa kuwa kwa matanga peke yake. Ama mtu akipata shida na ndio natokea. Niko na ile nini nimeweka ya kusaidia wamama wagonjwa. Na mfuko yangu sina pesa. Unahitaji pesa. Nahitaji pesa.
Hata wakati kuna wakati Raila Odinga alitoa baby. Watu wamchangie pesa. Na walichanga. Hata unakumbuka wakati walimu waligoma. Raila Odinga alisema ati anataka atoe baby. Wachangie walimu mshahara. Hiyo pesa sijui iliendanga wapi. So mimi pia nurukanga wale ambao wananisikiza. Wale ambao wako willing kusupport agenda zangu. Nitawapea namba ya simu ili wanisupport. Pesa ya kukula niko nayo. But ya kununua hizo vitabu, kulipa school fees, hiyo bado sijapata. But zile vitu nafanya kidogo kidogo, nashukuru Mungu kuna wakati takuwa najisimamia mimi mwenye. So namba yangu ya simu kwa wale ambao wanataka kunisupport kwa hiyo Kanga Foundation ni 0729362499. Mtu yote ambaye anataka kunisupport kwa hiyo Kanga Foundation ili watoto wapate vitabu, kuna wale na buy uniform, kuna wale nalipa rent, nalipa yani school fees sio rent, kuna wale pia na buy rim form 4, form 3, form 1. Mtu anataka kwenda shule lakini hana rim, napiga kwa mfuko na nunua. Hizo ndio vitu nafanya nyumbani. Na ninaomba wa Kenya wale wa nyumbani, naongelesha watu wangu wa nyumbani, tafadhali vijana wa nyumbani, tuachane na mambo ya miadarati. Sio nyumbani peke yake, Kenya mzima. Vijana tuachane na mambo ya miadarati. Tukue wasafi, tuingie kwa politics, tunyoroshe nchi yetu ya Kenya. Lakini tukiingia kwa mambo ya miadarati, Kenya yetu inaenda kuzama. So mimi ile kitu naweza ambia wa Kenya. Mimi pamoja na ndugu yangu Moshi. Mimi nasema kwa niaba ya Moshi. Ukikutana na hiyo video mahali, kama uko na namba ya Moshi, utumie kitu. Najua ukificha shida, Kikwetu anasema wachisa mduare mariro kavule. Yani ukificha mgonjwa pale kwa bedroom, utaki watu wajue, siku moja atakufa na lazima utalia. Lazima utamtokeza. Lazima utamtoa, sasa umweke hii nje. So Omoja amekama hapo akasema yeye amelemewa mambo ya rent. Mimi ningemsaidia lakini pesa sina, nimetumia yote. Na sio ya kwamba nimetumia kwa kitu mbaya, ile kitu nimetumia bado haijaanza kuingiza mzuri. So watu wote wa support Omosh. Mosh ako na bibi. Ni mke. Mke. Naam. Sisi tuko na familia. Naam. Mimi niko na mke. Mosh pia ako na mke. Yaani tumejipanga, mwanasiasa lazima kuwa unajua kuruli familia yako. Ndio wewe uruli nje. So sisi tumejimenda, tunangangana hapa na tunaomba support. Naam. Ukiwa na namba ya Mosh, mwekee hiyo 10,000 watu wetu wa nje. Diaspora. Naam. Mimi kama uko nje, namba ya Mosh ni 0707 08 02 18. Si ndio hiyo? Unajua namba yako 0707 02 08 18. So ukiwa hiyo namba unaweza weka hapo, ama mimi kama Nurukanga sijai kula pesa ya mtu, unaweza weka kwa namba yangu. Sababu kuna pia watu wanapenda hawapendi kusupply namba yao kwa watu wengi. Unaweza niekea mimi. Mimi kama Nurukanga nitapea Omosh. Utafikisha. Mimi nitafikisha. Kama wakati nilikuwa kwa hospitali, mmoja alisimama na mimi sana. Mbona mimi nisimame naye? So kama uko hapo nje, unaweza weka kwa namba ya 07 29 36 24 99 07 29 36 24 99. Hiyo ndio namba yangu. So guys, nawaomba wale ambao wanaweza support Umoja wa msupport, na wale pia wanaweza support agenda yangu ya kusaidia watoto nyumbani, msupport. Na mwisho nipigie Mheshimiwa Kasudi, asanti, asanti, asanti kwa kunipatia 700,000. Na zimefanya kazi. Na wewe ni mungwana, na mimi ni mtu yako ya mkono. Sitawahi kuleti down. Thank you. Na tutafika kule kwa Nuru Okanga kule nyumbani, tuhakikishe kwamba ni kweli kazi inafanyika, na tawaletea hapa muone kile ambacho ameweza kufanya kule nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana Nuru Okanga kwa kuweza kuzungumza na sisi. Tazidi kutafuta, tuzidi kujua mengi, mambo na kisiasa, mambo na maisha kwa vile yanaendelea. Maana size wewe ushakuwa public figure. Lazima tukufuate. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia. Tuonane wakati mwingine.